Kwa majina ni Oseo, real name Edward Juma Kamakawa, nimegulia Dando, age 27 Kakawa. Mimi nafanya ngoma inaitwa Dimbo. Nilikuwa nafanya genge lakini nime come up na yangu inaitwa Dimbo. Yeah, yani mimi ndio Dimbo man. Live inanipeleka poa kama kawa usanii lakini ma shughuli siasa za kuza masidi ndio at least pia tupate bread au sio. Na wasee wa ulimwengu kwanza wasee sana wako ghetto ni kuambia Joe ukiwa na talent kama ni ball nini kwa manayo juu unaweza enda fa nayo. Yeah. What inspires you to do this? Kitu inspire nilijipata niko na hiyo talent kitu kama ilikoma 204 hivi but nimekuwa nikidu music nikiwa chuo nilikuwa drumist hivi nikiwa primo kaanza kuchora chora sama song. Niliona wasanii wengi wana fall out kwa hip hop wengine sijui genge but mimi niliona ni kama pia na seli yangu Dimbo Kakawa. Dimbo yani ni style nikaa ku dance hivi pia na pia ni style ya kuroga hivi na pia na inspire watu pia wanaweza join pia tusifanye tu vitu watu wasio washafanya pia unaweza come up na idea yako na waishike watu au sio. Ingoma inaitwa kitu kali inaenda hivi aha kitu kali wewe sikiza kitu kali kitu ibambi wewe kata usikubali kitu kali wewe sikiza mistari kitu ibambi wewe kata usikubali sikiza beat sikiza shit sikiza hit sikiza hii nakwambia indio real mini chuma ya zamani na mziki ndio kazi sikiza skills si ati ni niwezi fit sikiza lines sikiza rhyme si ndio big indio real nakwambia indio deal ni kusikiza kitu kali kaskali usidanganywe nisikize mi si ati ni mimi ndio king kuisha kabisa au sio. Ni Oseyo, yani nikamaliza na tisha rahia. Ndio, ndio, wewe sikiza tu hii, kitu kali. We sikiza kitu kali, kitu ibambi. We kata usikubali, kitu kali. We sikiza mistari, kitu inyaki. We kata usikubali. Muko jam kwa beat, mini steli nina change. Ninandika, shika, kabisa, wika. Awezi fit, nikimwaga utaifil. Chati ni beef, ikitoka wanasikia na ti indio kabisa. Nikamaliza, hadi wanasikia venye manze wamefika, yani na kill me na shine see fame na hisi game so guess ni dream na wezi mess jumanze una say au una stand to keep play una fail yani mimi ndio kabisa yani nikamaliza wewe sikiza tu beat au sio tia.